Alafu ile biashara fulani ule mstiriwa yika tululu alisemaje bana? Niaje leo uko down aje sijui. Leo uko tafuta mstiriwa yika tululu. Kwani alionekana hisi mali safi? Ah, yule mzee alikataanga kwa sababu sijui ni aje. Ah, mtu yangu ruabe. Kwani hata yule mzee kwani akonga masota 24/7. Ruabe alisema wancho wapi? Wancho wapi? Utachukua wancho wapi? Wala hata iko na shida hii afon. Nabende kwa umepiga lolo hapa alafu unakuja unitupikia hivi alafu inafanya kazi. Sinachoma kafiri hapo. Aya, eh, fiti fiti ni aje? Huko ndio nini black spot? Eh, ndio ya black spot. BS mbaya. Eh, jo. Tanipikie huko asemaje kakangu. Yaani na mtu wangu ndura. Nika hapa black spot. Mtu apiga loko tu watu apiga nduru. Yaje. Hey, akucha. Amani wale anakuja ngati mjibia huko kina Teriani na kule. Sawa, city. Eh, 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 buda niaje niaje tumuka hapo kiasi. Eh, manze si ungote kwanza. Yo loko imekubali. Imekubali. Hizi ndo anazihitaji area yenu. Eh, hizi hizi ni maboots to the latest. Acha ni boot ile latest. Ati sure. Eh, nitakuuliza. Eh. Hiyo shati ndio ina ka flani nionaga kwa movie. Eh, hizo movie liko gani tu? Hizi palikuwa ni pesa ngapi pia hii? Hii eh ni ama 5. 5. Eh, na imeweza. Shati nayo amchaona. Hii shati unajua ni pesa ngapi? 3500. 3000. Amchaona nayo simu. Amchaona simu tanga bila wewe. Ngiri mbao hii. 20k. Wewe umeweza. Nikuulize. Venye nimefaa hapa plus simu. Ni kama ngiri 40 hivi. Yenyewe uko tu sawa. Alafu nikuulize. Hata nikutendea hiyo. Hebu nipigie. Wewe uko na zaidi. Naweza ipima, naweza ibaya hata. Naweza ibaya tuongebea sio. Ona hii njumu wewe. Ona hii. Ona hii mtaweza. Leza. Hii ni kareda. Hii ni kareda budi. I'm going to go to the house. Simu nayo mnayo. Shika simu uone. Yeye, yeah. Picha ile inatoa vizuri? Eh? Simu ni ngiri mbao hiyo. Sika simu. Ah, iko vizuri lakini. Sasa jamila jua kuna best yetu flavor za gashati kama hizo. Eh. Very cheap. Eh. Very very cheap. Shati kama za 1500. Eh? Ah, ah, yeah, 15 wapi? Yo ni 3500. Zao. Zao moja hivi. Unaweza pata mali pe inauzwa zao? Eh, hata si zao na mpaka tu bargain usiki. Acha ujinga. Na wewe sio kujumuka mali. Bali kujumuka. Jumuka mali hata yote. Eti acha kaka yako. Display. Yote waone kali. Wewe jumuka mali. Mpya. Ni 5000. Unajua wewe unapata na 2500. 25 wapi? Exactly kama hii. 25. Mali nimenunua hii, aituka kama hii. Exactly, si ndio? 25 hii. Eh. Yo labda ilikuwa ponoko. Sasa buda ni aje? Hiyo place unasema hii? Hii ni kama ni mimi nauza hii kiatu naweza kuuzia pesa ngapi hivi? Mimi nikuuzie. Ah ah. Unaweza tuuzie aje? Tuuzie hii. Kama size nataka kutuuzia. Hii kiatu nimefaa tu wiki moja. Hii kiatu ni pai 5000. Kama nikupai hii kiatu. Hii kiatu kama nikuuza. Acha haraka. Mwisho naweza uza laptop 3500. Si unataka 2500 nikupatie? Au. Si jokes. Niko serious. Kiatu gani yako umekuja nayo hapa? Sisi umekuja hapo kwa uchi. Pesa ati yangu kwanza. Shati gani? Shati unauza aje? Hii shati yako kama ilikuwa yako ungeuza. Kama ilikuwa yako ungetuuzia aje kama ni wewe? Shati kama ni kuuza wewe. Nilipai 3500. Eh, shati kama ni kuuza na sasa laptop 1500. Nata punch. Eh. Ni perfect sasa. Ni simu yangu. Guys, na hiyo kwanza itaje kwanza tuuzie 20000. Hii ni ya 20000. Kama mtu ako kwa shida niuzie at least uache kukaa uchi. 15k laptop. 15k. Ni perfect sangu ni yeye. Data hiyo 15k unikupatie hii simu yako 500. 500. Kwani si kiatu ni yako? 500 kupea TJ.
Sisi mwini yako. Kwa sana buda, kuwa mpore. Nini haraka. Nini hapa buda tumukwe. Nini mekuja nini hapa. Na usikia nikoya tusumbua. Oh, cha ufara. Mta kunusia vitu sangu. Acha. Black spot maneno, usipanya aje. Tembeza. Tembea. Hala mimi tatembea mkwa nikuwa naenda date. Si? Date ya nini? Date ya nini? Ile date ilikuwa kuibiwa. Si kiatu date ya nini? Date ya nini? Fanya aje buda, bada wende kukaa wenda wanda wazimu, suwete tu tukuuzie tu ishati tu, tukwe wazimu. Buda. Mungu anawaona, mtaku nuuzia vitu zangu. Anatuonanga, hata ya nakonekania, unapata hiyo punch. Acha denuwe ishati, basu mnudushie kiatu. Bei. Uko laza utatu, tukuja hali kadura. Hivo vile ziko. Laza utatu. Ay, nimeipiwa. Wacha kukaa mwazimu, brother. Tuchukua hata sopa, sinisiende unchi. Fanya aje, hiyo labda wendo ukulanga patiko pale, ukulanga. Ukulanga jugu, ama hata likuwa nichukuka fengi pale, hivyo buda. Unaniusia shati yangu pale. Wewe umejaja, wewe umejaja, siongezi hata imi anaona hapa imechomoka. Wacha, unaniusia shati yangu pale, neto. Enda buda. Unaniusia. Enda buda, wewe. Nkata msini. Ntapiga nduru, ntapiga nduru. Ika teje kwanza kameweza. Ntapiga nduru. Mnanipi. Ntapiga nduru. Mnanipi. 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 Mn